Sawa sawa. Unajua mimi nikisimama hapa leo, mimi nilisaidia ule mtu ya kitendawili 2007 mpaka akakuwa prime minister. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais, ni kweli ama si kweli? Nimeamua safari hii mimi nitasaidia hawa wadogo. Huyu mwenye hana kazi apate kazi. Mama mboga apate biashara. Yule biashara ndogo biashara yake tuizalishe ikuwe biashara kubwa. Mkulima apate mbegu na mbolea na apate soko ya sawa sawa. Hapo kuna makosa? Hapo kuna makosa? Mimi nataka wale wa jamaa niliwasaidia huko mbele wawache matusi. Ama niaje? Kwa sababu wakati mimi nilikuwa nasaidia Raila Odinga walisema mimi ni mtu mzuri sana. Wakati nilisaidia Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana. Saa hizi nimesema nataka kusaidia hawa hawana kazi, wananiita ati mimi ni mkora, sijui mimi ni mwizi. Sasa mimi nataka niwaulize, mbona siku ile nilikuwa nawasaidia my friend, nilikuwa mtu mzuri? Leo nimesema nisaidia hawa wadogo, nimekuwa mtu mbaya? Wacheni utapeli bwana. Wacheni hiyo. Wewe ni ukora. Wende. Ama niaje? Watu wa Kwale tunakubaliana? Watu tutawaambia ukweli. Sijui kama tumekubaliana watu wa Kwale. Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana. Mwisho.